Waliosema kuwa hayawezekani sasa yamewezekana. Wakasema ni ya nini? Na sasa wanayetumia Ubungo Tulianza na Temeke, tukaja Ilala, na sasa ni zamu ya Ubungo. Tunazungumzia yale maflyover, stendi kubwa ya viwango vya kimataifa. Ni tarehe 13 Oktoba JPM atainadi ilani ya CCM ya mwaka 2020-2025. Tumepanga kujenga hayo maflyover pale makutano ya Changombe, Uhasibu, Kamata, na kueleza makubwa yaliyofanyika 2015-2020. Tukasema tunatoa vitambulisho hivi, hawa ni raia kama raia wengine wa Tanzania. Katika viwanja vya Mburahati au viwanja vya Barafu, Ubungo, hii si ya kukosa. Hakikisha umemtaarifu na jirani yako.